Karibuni sana wapishi. Leo tunapika matembere ya nazi. Matembere haya matamu sana. Sisi tumekula na ugari wa muhogo, tumepika fresh. Haya, tunaanza na sufuria. Tunaweka juu ya moto na maji kidogo. Alafu hivi vitunguu nimevigrate. Tunaweza kutia ndani ya food processor na tia na pilipili moja na samaki ya wakavu. Haya matembere kaniletea mama kutoka TZ. Nimeyaosha, nimeyaroweka ndani ya maji kwa muda wa nusu saa. Ukisharoweka unatia ndani ya sufuria na koroga kidogo. Alafu nafunika na mfuniko kama dakika 10 hivi. Alafu nakuja hapa kutia kitunguu saumu na tangawizi kidogo. Alafu funika tena kama dakika 5-10 hivi. Hapa natia chumvi kidogo. Alafu tia tui lako la nazi. Kama unapenda unaweza kutia bizari kidogo tu. Haileti taste yoyote, inaleta rangi tu. Lakini kama hutaki acha. Basi ukishamaliza hapo unaacha matembere yako yachemke kidogo mpaka ukiona juu yanaanza kufanya kama mafuta. Basi umeshamaliza. Alafu pia nimetumia samaki mkavu. Wewe unaweza kutumia samaki fresh kama unataka. Unaweza kutumia kamba, unaweza kutumia nyama, kuku, chochote unachokitaka wewe. Alafu pia kama unataka kutizama recipe ya ugari wa muhogo fresh, nitaitia kwenye maandishi chini au hapa katika video. Asanteni sana na karibuni.